Haya. Umeset compass yako. Umeset compass. Hii compass tunataka kupima ni how many centimeters? Hizo ni 18. Si ndio? 18 centimeters. Hizo ni 18 what? Centimeters. Haya, chukua compass yako. Weka kwa plywood. Alafu utengeneze sako. Unaona hiyo sako? Yes. Umeona sako? Yes. Nipatie hiyo pencil. Then use a straight line through the center of the circle to make a line. Na hii line itoke nje. Pande moja huko juu itoke nje. Ninaona muende line. 5 centimeters. Or 6 centimeters from this line. 6 plus 6 is equal to 12. Huku pia mark 6 centimeters. Like that. Make the neck of the pot. Like that. Like that. That is the neck of the pot. Hiyo ni mdomo ya nini? Hiyo ni poti ya kufanya nini? Ya kupika busara. Busara. Ya kufanya nini? Kuweka busara. Ya kuweka? Busara. Ama unga. Ama. Water pot. This is water? Pot. Water pot. Water pot inakuanga na decorations. Baadaye tukifanya painting. Sindio? Yes. Haya, unaeka, unaeka decoration, unaeza kueka kitu kama hiyo, au hata zingine unaeza kueka tu zigzag lines like that. After lunch, watu ambao hawafanyi art, usisonge hapa, nitakupatia kiboko ya bure. Haya. Wacha tukate hii pot tuende lunch. Yes. Put the machine on. Very, very nice. Songesha hiyo mbao huko. Futa huko Emmanuel.
wewe toa mguu hapa. Good. Hiyo ni pot eh? Hiyo ni pot. Mumesema ni ya kuweka nini? Water pot. Na nini ingine? Na supu? Supu pot. Supu pot eh? Weka hiyo mashini. Good.